Ebwana, mambo vipi, inakuwaje mtazamaji wa YouTube channel ya Mtemi Titus? Natumai hali shwari. Hujambo na karibu leo hii tukiwa tunaangazia Champions League, yani mechi za klabu bingwa barani Ulaya. Kumbuka msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024, huu ni mfumo wa mwisho kutumia mfumo ule wa group stages, nazungumzia awamu ya makundi. Kwa hiyo msimu unaofuata 2024-2025 Champions League ama UEFA wameamua kubadilisha mfumo. Kumbuka mfumo ulikuwa unatumika tangu miaka ya 2000 baada ya UEFA kuchukua hatamu ya kuendesha mashindano haya ya Champions League. Kwa hiyo watabadilisha mfumo kutoka kwa awamu ya makundi hadi awamu ya kundi moja. Hapa basi nazungumzia swala zima la timu 36. Kumbuka timu zilikuwa 32 ambazo zilikuwa zinaganywa kwa makundi manane, lakini sasa basi timu zitakuwa 36 pale kwenye Champions League ama klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo timu hizi 36 zitakuwa zinakutana zote kwenye kundi moja. Zitakuwa zimewekwa kundi moja, alafu zitakuwa zinaangalia timu ambazo zina alama nyingi. Kumbuka hii inaitwa Swiss style, style ya Kiswizi, ambapo timu zote zinawekwa pamoja, kisha zile timu bora zitakuwa zinachukuliwa, zinaingia hatua ya 16 bora, hatua ya robo finali, nusu finali na finali. Kuanzia kwa hatua ya raundi ya 16 bora ni home and away, yani unacheza nyumbani unacheza ugenini. Hiyo haitakuwa na mabadiliko mpaka itakapofika finali, ambapo finali itakuwa inapigwa mara moja, si home and away. Finali inachezwa mara moja kama kawaida. Kwa hiyo round of 16 mpaka finali hakuna mabadiliko. Lakini sasa mabadiliko yanakuja pale ambapo ilikuwa zamani inaweko awamu ya makundi. Sasa hii hakuna makundi, kundi ni moja. Kwa hiyo timu zikifuzu kuingia Champions League ama klabu bingwa barani Ulaya zitakuwa zinawekwa kundi moja, na kwenye ile kundi moja zitakuwa zinaangalia timu ambazo zina alama. Kumbuka msimu huu uliokamilika ama msimu huu ambao unatarajiwa kukamilika na misimu iliyopita, Champions League awamu ya makundi ilikuwa inaisha Desemba, lakini kuanzia mwaka 2024 mwaka 2025 Champions League itakuwa awamu ya makundi itakuwa inakamilika mwisho wa mwezi Januari. Okay, so unaona kuna hayo mabadiliko, na tofauti na misimu mingine, msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025 utakuwa unahusisha timu zote. All right, zamani Bayern Munich, Barcelona ama timu ambazo zimemaliza ligi ilikuwa haziezi, ama timu ambazo zimeweza kushinda ligi ama timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri miaka hivi karibuni zilikuwa haziwezi kukutana kwenye awamu ya makundi, lakini raundi hii lazima zikutane. Kwa hiyo utakuwa unakutana na timu moja au timu mbili kutoka pot 1. Pot 1 ni zile timu ambazo zinafanya vizuri Champions League na zina miaka hivi karibuni zimekuwa zikifanya vizuri, utakuwa unakutana nazo kwenye pot 1. Kwa hiyo utakuwa unakutana timu mbili pot 1, timu mbili pot 2, timu mbili pot 3 na timu mbili pot 4. Kwa hiyo hapo hakuna kuruka. Kwa hiyo mambo yasijua ya kusema Bayern hawezi kutana Man City, sijui Liverpool hawezi kutana na Real Madrid, hapana. Tutakuwa tunashuhudia mechi hizo. Hiyo ndio itakuwa maana halisi ya klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo timu nane za kwanza zitakuwa zinafuzu moja kwa moja, kisha kuanzia namba 9 hadi namba 24 kwenye lile jedwali la timu 36 basi zitakuwa zinaingia zinacheza hatua ya mwondoano home and away, kisha washindi watakuwa wanajiunga na hizi timu zingine 8 na kuingia hatua ya 16 bora. All right, I hope kuna kitu umeweza kujifunza mtazamaji siku ya leo. Hakikisha unazidi kusubscribe, kulike na kushare video hii ili iweze kufikia watu wengi tena zaidi. Ni Mtemi Titus, mchezaji wa soka. Bye bye.